umerudi kipindi ni minibus na wakati wa mada pili umefika. Mimi tunaongelea nini? Sasa hivi tunaongelea mada inayosema je, watoto wa kike wana haki ya kurithi katika familia? Je, watoto wa kike wana haki ya kurithi? Mzee pale nyumbani anapokuwa anaelekea kuchana na muumba, anataka kuondoka, anapogawa mali zake kimila, kisasa, kiutandawazi, mtazamo wetu ikoje kuhusu watoto wa wetu kurithi? Na je, kama wana watoto wa kiume na wa kike, mtoto wa kike naye apewe sawa, apewe kidogo, apewe kiasi? Na ni mitazamo ambayo tumeleta na jamii tukasema tujaribu kuongea na Watanzania. Ah, yani kichukulia kimila kwamba wanasema kwamba watoto wa kike na wa kiume sio kwenye mili, sio mirathi, wanasema wanatakiwa wasiwe sawa. Mila gani? Kabila gani? Kimira, mira yani, ya kabila gani? Yani kama tumezoea Watanzania tuseme asilimia kama 80 nzima kwamba tunachukulia hivyo. Yeah. Awe Mzalamu, sio awe mtu wa Tanga, sio awe nani. Yani mali anagawa mzazi huyo. Yeye ndiye anajua kwenye familia yake kwamba agawe vipi. Anaweza akawapa wote wa kike wa kiume au akaamua akampa wa kike wa mwisho wa kiume basi. Kwa yeye anaposema kwa kwao huko kama ni Wachaga. Wachaga asilimia kubwa watoto wa kike hawapati. Hiyo tumeisikia sana. Na wale wanampa mtoto wa mwisho wa kiume. Hili analijua ila amekatata kusema. Vizuri sana na dada anathibitisha pale. Tupe dada kidogo. Naona na Mchaga kama sio Mchaga mpare. Tuelezee kwenu kwenye mila za kwenu huko. Kwa mila na desturi za Kilimanjaro, mtoto wa kike kwa zamani alikuwa harifi kitu chochote. Sasa hivi walichogundua ili wawe sawa mtoto wa kike na wa kiume, wameamua kutumia ujanja wa kuwasomesha sana watoto wa kike ndio mtaji wao, lakini wa kiume wanabaki kuwa ndio warithi wa mali za familia. Pamoja na kuwasomesha lakini bado hawapewi urithi. Bado hawapewi. Yaani urithi ni ile labda kifamilia. Kwa mfano mimi wazazi wangu wametugaia kwamba kila mtu lazima apate urithi wake katika familia yetu. Kwa usawa. Tumegawiwa kiusawa kabisa. Na mimi ni mtoto wa mwisho kwenye familia yao. Ukapewa urithi wako. Nimeshapewa urithi wangu. Unajua ni mawazo potofu waliokuwa nayo hasa wakitegemea kwamba mtoto wa kike anakuwa sio hayupo kwenye familia tena, kwa sababu wanasema kwamba atajenga familia ya koo nyingine, sio ile koo ya kwake. Kama hajaolewa, si ataolewa? Ataolewa. Wakatika akili yao walikuwa wanajua enzi hizo ataolewa tu. Ndio kila mtu mwanamke anajua kwamba mimi ndaolewa tu. Hayo kutolewa ni matokeo. Anakosa urithi. Ni ndio maana walikuwa wanaweka hivyo kwamba akipewa urithi maka atafaidika watu wengine, sio katika familia ya kwake. Kuna tuseme kabila nyingine, unapoolewa mume akifa unarudishwa kwenu jinsi ilivyo. Hata kama una nyumba unaiacha. Sasa leo na kesho mume wako amekufa, unarudi kwenu. Na ulisi kura umeshagawiwa wenzako, utakuwa wapi? Kwao ninachoomba mimi watoto wote walisishwe mali. Hata vitabu vya Mungu vinasema kwamba mtoto wa kike utamwacha babako na mamako, utaambatana na mumewe, mtakuwa mwili mmoja. Hapo hapo. Naam. Mwili mmoja, sio urithi mmoja. Sio urithi mmoja. Okay. Kikiyo tunamaanisha nini? Kwamba mtajenga vyenu, mtawaridhisha watoto wenu wa kiume, na utapata mtoto wa kike utamlea ili akajenge familia yake. Lakini tatizo la muda. Tunazungumzia muda. Karne zile zimepita, tupo katika karne nyingine, kwamba hata kuachika kutokuolewa linakuwa jambo la kawaida katika jamii. Ndio sasa unakuta tamaduni hazina budi kubadilika ili kuacha kukinzana na ukale na usasa. Lakini bado tunarudi kwamba tamaduni za mwanzo zilikuwa ni bora kuliko za sasa hivi ambazo zinajaribu kuhalalisha kuachika au kutokuolewa kabisa, ni kutokuolewa ni jambo la kawaida. Sasa kukosa yani watoto wake kukosa urithi, umeona ni bora zaidi. Zilikuwa ni bora kwa kulenga, kwa kuangalia mbali na upeo ambao tunautazama sasa hivi. Inasaidia mtoto akike kutulia na mume wake. Kutulia na kujiandaa kujenga familia yake. Kukosa urithi kwao inasaidia. Unajua tunapozungumzia urithi, urithi ni nini? Urithi tusije tukajenga tamaduni za au fikra potofu kwamba mtoto wa kiume akae aseme nitarithi kwa baba. Na kama hana kitu cha kurithi, alafu mtoto wa kike naye si makoti, koti na suruali. Narithi. Tunarudi sasa, ni kama tukianza kujenga tamaduni hizi hasa wanaohubiri au wanaharakati wanaohangaika kwamba watoto wa kike warithi. Mimi nahisi waelimishe kwamba watu wapigane watafute vya kwao. Na si kurithi. Sawa, wametafuta mimi na kiwanja changu na dada yangu ana kiwanja changu. Baba ana kiwanja kimoja kimebaki. Ampe nani kati ya watoto wawili? Tunarudi kwenye swala la urithi. Urithi ni nini? Urithi ni ile mali, ni yule mwenye mali amua anampa nani. Lakini sio kufurutisha
mimi nitasikitika kama hata leo eti mtu akienda kwenye mchakato wa katiba na akasema kwamba tunataka watoto warithi, watoto wa kike warithi, kwamba unamshurutisha mwenye nacho baba ni lazima unipe na mimi nani asilimia kadhaa katika mali yangu. Kwa hiyo ungependekeza, tamka vizuri, wa Tanzania nakusikia, ungependekeza mzazi afanyeje kwa wakati ya watoto wawili? Napendekeza hivi kwamba wazazi wanatazame muda, muda una katika muda wa sasa hivi, yani kipindi hiki, kwamba watoto wa kike kuolewa sio utamaduni tena, limekuwa ni swala tu kwamba niamue nisiolewe, niamue niolewe. Kwa hiyo sasa mzazi akipenda, sio kushurutishwa, akipenda ampe, asipopenda basi. Watoto wote wa kwanza na watoto wote wanaofuata katikati ambao walipata nguvu kutoka kwa baba yao, kawasomesha, kawawezesha, ameweza kutafuta vya kwao, kama ni mwanamke kaolewa, kama ni mwanaume kaoa, nafikiri hawa hawahitaji kupata ulisi wa aina yoyote. Isipokuwa kuna watoto wa mwisho ambao wanakuwa wamekosa haki ya baba yao kuwatunza, labda baba kafariki, hawajapata matunda mazuri kutoka kwa baba yao, wanahitaji kutumia zile mali kwa ajili ya wao ziwasaidie. Wakati wa kucheka na kulimiga kwenye kona vitu roboti na fifi, kuna nini leo kwenye kona bibi? Shimo pale. Nilikuwa na nini natengeneza shimo la takataka. Jana akanijia. Si leo, leo tena endelea tu. Jana akanijia. Oh, wewe unafanya nini hapa? Akaniambia, "Oh, ni watoto wa kiki, hamna stahili hapa kubaki kwenye shamba hili. Mnatakiwa nyinyi mwende kwa waume zenu." Asijipendekeze kwa sababu ni mwanaume. Kwa sababu gani? Wamegundua kuna madini. Kweli? Yaani sikizani niwaambie. Mimi maneno yote nimesikia mnayozungumza, sawa? Umesikia? Nyinyi ni watoto wa kiki. Sawa bana. Nasemaje? Leo tushapima kuna madini hapa, mimi nishauza eneo hamusiki. Nyinyi watu wa kiki mnatakiwa muondoke haraka sana. Mwanaume kitu gani? Mwanaume kitu gani? Hapa tushapima kuhusu madini. Aonyeshe chati. Wangalia. Nyinyi shauza na chakula. Mfahamu watu wote. Kapita apigwe tu huyu. Apigwe. Pam pam kweli huyu. Unastania sana sisi wewe. Mambo vitu wote umeona samadi nende. Kwenye swala la urithi. Hii swala liwe naona liwe siri kwa mzazi yani. Asionyeshe yani dalili zozote za kwamba mtoto huyu ndo nitamlisisha mali. Sababu ile swala pia linaleta vita uadui kwenye familia. Na haki na kwa hiyo mimi naona swala hili liwe siri ya mzazi. Hata sisi katika familia zetu kama tuna watoto, wewe mzazi mwenyewe ndo unajua ni mwanangu yupi ambaye ana uwezo wa kurithi mali zangu, kuongoza wenzie. Cha kwanza katika mtoto wa kiume na wa kike katika kurithi, mtoto wa kiume ni kichwa cha familia. Unaona? Yeah. Kichwa cha familia kwa sababu mtoto wa kike anaweza akapata mali akashindwa kuwasaidia wazazi wake. Ndio hivyo. Mara nyingi inakuwa hivyo. Natoa mfano lakini mtoto wa kike yupo ambaye ametolea mfano. Ndio analetoa lawama zote. Mtoto wa kike hata kama akiwa na mali, mzazi akiwa na shida, hawezi kumlaumu mtoto wa kike. Atamlaumu mtoto wa kiume, wewe nani vipi? Eh? Hawezi kumlaumu mtoto vipi na nani una matatizo au nini? Atakuja kwa mtoto wa kiume. Kwa nini mtoto wa kiume mtoto wako akusaidii wewe mzee? Yule mtoto ana hela na nini? Kimila na desturi mtoto wa kike na kama anaenda kuolewa mtwara, huwa anaenda kutunza mali za mmewe mtwara. Wa kiume aliyobaki hapo naye kaoa mtwara, na yule mtwara naye anatunza mali za mume wake pale. Akiachika kule mtwara, aweza kaachika. Akiachika inabidi aunganishwe tena rudi aendelee kuishi na mmewe. Suluhisho. Mtoto wa kike apate haki sawa. Pata urithi sawa na wakiume. Kwa nini? Lakini yule wa kiume awe na urithi wa zaidi, kwa sababu yule mtoto wa kike kwa bahati mbaya akiachika kwa mume wake inabidi arudi awe tegemezi kwa kaka yake. Ah, safi sana, una akili. Una hekima wewe dada. Inategemea na ukaka mwenyewe. Unarudi pale kaka ndo anakutaka vimbo, usitanie mimi. Kama umetoka kwa mume wako mimi sina habari na wewe. Suluhisho dada. Ndio yako, umeona? Hamna. Mimi naona kwamba sawa tu. Mimi naona. Kwa kuna haki sawa. Yes. Mtoto wa kike apate chake na mtoto wa kiume apate cha kwake pia. Cha kwake kama ni kimoja yupi apewe? Sio kimoja, sio kimoja. Ah, labda gaya nyumba ni moja au kiwanja ni kimoja. Inauza kwa ngana. Mbona mimi babangu ana nyumba moja ila amenilisisha mimi nyumba? Nyumba nzima? Eh. Na kaka yangu wa kwanza, mimi ni wa pili lakini mimi nimepata urithi kwa mume. Pension. Kuna kitu umecheza pale. Hamna. Sijacheza chochote. Lakini pamoja na kukulikisha kwako, kaka yako unamsaidia au umsaidii?
Namsaidia anapokuwa na shida, namsaidia pia. Wana kitu hicho. Tumefika mwisho wa kipindi cha minibus na mwisho wa mada pili kwenye kipindi cha minibus. Wengi wameongea mengi, wamesema kwamba tumefika wakati ambapo wabinti na watoto wa kike wapate usawa kurithi mali, maana dunia imebadilika na ile karne ya kufikiri kwamba ataolewa tu na kuondoka sio sahihi. Ni kweli kabisa. Watanzania ndani ya minibus wameliona hilo. Na wamelizungumzia. Kazi kwako wewe unatazama kipindi hiki sahihi. Kuwa makini na kurithisha. Haki sawa. Pia tufuate kwenye social media, uweze kuchat na kuinteract nasi kwenye Facebook, YouTube na Twitter. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema minibus toa hoja.